Panyaya Nloco na Walibi. Ah, sandi sana mamazo maikana. Chuchu chucha Tokela Ikano. E Walibi mi papa O proprio I Jamaikanu. Amama ki honona Ola wula nkinova. Apapa ki honona Wova nkinova. Aki shuti hana mano hirele ati nkadaya. Shuti hawala kana mane o hilele ya. Ananyele paratenge ya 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 uone kevo. Anashuela ni puro ni nrupa ya mawehe kevo. Maigwano penta watu narakala nyuo makoroso. Nimiti nona kawo maigwano penta na kuvato. Kina mala mama kawe Amalapo. Mama kawe Amalapo. Akina kwangwa nende fama. Akina kwangwa nendo kalana. Akina kwampela wimbana. Mama eh. Akina kuya pia wa mama ya kanipelo rumia eri ya numunua. Akina kuya pia wa papa ya kanipelo rumia eri ya nunyola. Wana kanunua wa mama we. Kanunua. Barwela urumani na nkotela nyumu nilipanani. Wapia wale wa mami nyu mtotemelo nyuma mkwete. Wapia wale wa papi nyu mikushe kuota ya nyuma mwakatele. O mamo na shukuru go. O papo na shukuru go. Kina mala mama kawe Amalapo. Kina mala mama Amalapo. Akina kwangwa nende fama. Akina kwangwa nendo kalana. Akina kwampela wimbana. Mama Jamaica, estou número.